mafuta ya wabungu wavu ya kaisha. Mfano wa wana wali kumi ni fundisho kubwa kwetu wa Kristo. Wana harusi alika wiafika mafuta ya wabungu wavu ya kaisha. Chaya akiba wana harusi alipofika, taa zao hazikuzima. Simama imara kama wevu, walikubana mafuta ya akiba wana harusi alipofika, taa zao hazikuzima. Matendo yako ndiyo mafuta.